بسم الله الرحمن الرحيم وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إخواني في الله إني أحبكم في الله إخواني في الله إني أحبكم في الله watukufu waislamu wa imani wa jamalifu. Je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Ngani mwanzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tizingara tasbihi mbili leo. Hunkone. Tizingara tasbihi. Za utasbihi Mwenyezi Mungu ya ukayende mhu ya ukayende urini kwa marziki yende uri hifadhi yende uri virilio kabatsu joshinda ritowe roho watsinaye idhini ya hahe yeye Allah tizingara remen gosh remen droit tizingara ze tasbihi nirongowe leo. Leo tizingara tasbihi mbili ho mihono. Zinunga mzijua uzo hambu wa tasbihi. Za utasbihi Mwenyezi Mungu. Za utukuza ya Rabbil Alamin. Za urahata Mwenyezi Mungu. Za honesa wa utukufu waka hi Rabbil Alamin. Tizizingare mihono yo miili. Nimrongo zeni usikuwa leo nturongo wa dzina la fundi Jibril. Neuto wa darasa hele zina la fundi Jibril. Neuto wa darasa hele zina la fundi Jibril. Muto wa darasa. Yole hazi ya hangu to wa darasa. Yole hazi na soma hueleze za Mungu na mtu. Kawati nongo za poronizi ya nteleze za Mungu na mtu. To wakati na kahoprizo na fungwa, tika utowadara sa hoprizo. Tika uhutubile maprizo. Kabati marongo na kamharayu, tika uweleza darasa na munga maprizo. Tika ufanya njema na munga miyo. Hata sodaka tika uzitowa na munga miyo. Yago ina mungu joka wifundi Jibril, ya utowadara sa za dini yondizo na soma. Ima hahangu pia mtoso marongo za dini. Ijo mafundi Jibril nuka jasoma dini, uomri alate kaseti. Ajamba fundi Jibril wala katujua dini wala teka seti katunga. Awa katunjua. Awa karanzo utitini hangu nchwa kaujumo soma dini. Raile utitini hangu yonde zedrogo na zedunga. Nchwa lunga usoma dini. Rakomori, rende Kenya, ratijida huvi, ra Egypti. Haina ntina kaya haza ngu soma dini basi. Kabati ujamba parunona nesoma. Rongo inroji ya ulima, hau ya usoma ya mekanisi. Eza ngu nchwa kaujumo soma dini basi. Aizo yuni hazi yangu so tipia ngarajua. Ya wantu anzamu towe darasa mratu ambaka fundi kujoka uleta afanya dezordueta. Mrazo ya kafundi utowa darasa uranga dezordueta. Atowa darasa. Lewantaru mwa darasa. Na wanga waya za Qur'an isi joutilo ba. Kwa hadithi za mtu mezi jouja ba. Shale wantu utowa darasa ukafundi Jibril. Lewanga mnongo hele zina la prezida wa heer darasa. Gamrongo, hele zina, la he presida wa he er daras. En tant que président de er daras. Leon gamrongo, nsurongo ale zina la fondi Jibril. Nsurongo ale zina la Sheikh Jibril. Gamrongo, en tant que président wa he er daras. Watukufu nsende hule gamhimidi Mwenyezi Mungu. Ikawo hajeliele watitimizi 39 awoze jando
Leo tsitimizi 39 ans. Leo ndosiku nazalo zijalo. Tizalo le 20 mars 1982. Yabo Leo tsitimizi 39 ans. Leo tsitimizi 39 ans. Ikanga sinamo hata mohani ngardu timize 40 ans ikanga sinamo. Ngujolega namo son tsipi. Nga mwanzo nyonzi pie kanga ni tayari mtie GM ni Joju saye Boeing. Kanga ni tayari. Na mtie GM yao, haina mgo Erdarasa ya partaje video haku au kale unga mrongo hele zina la presida wa he Erdarasa. Nga mdevwale sekre mbili leo. Nitesinye twiri ya dekrenra. Nitie ni renge dekrete ne hele zina la presida wa he Erdaras. Haina mrunge no presida wae. Haina mrunge no ministeri wae. Haina mrunge no direkteri wae. Haina mrunge no chef wae. Haina mrunge na umera wae. Nga mrengo dekre antanke presida wa he Erdaras. Nga mrengo dekre décrété zisinyuatsen en tant que président wa Erdaras. Je désire ngon joka ko lesa bana basa. Mruna bwe mashishiyo ndo mriya zishi. Mruna bwe matsondo mriya nangali. Mriya bwe rohondo mriya zirenge izo namba. Mruna ishiye izo namba. Mruya renge izo namba. Watukufu ekamsaganye tayari msamtia. Zeje emuzaha nyum partage. Rahane janji ya ugharimwa zehabari. Ngaromba mnyezi mngwari neke unono na maisha mema na bahatiri wa swili omwezi wa Ramadhani. Ngaromba mnyezi mngu. Yari nike bahati. Na unono na maisha mema. Ri wa swili omwezi wa Ramadhani. Rijeri funge yetumu ya Ramadhani. Sonti pia kakhiri na furaha na baraka na neema na unono. Karomba mwenyezi mungu sonti pia, yari nike unono, yari nike bahati, yari nike mesha mema, yili rifunge tumu hakheri na baraka. Fundi utirenge minuiti, utirenge segondi, njia direkto karumwaze habari. Samba mina, sekrembili nizi devwaleo usikuwa leo. Sekrembili nizi devwaleo usikuwa leo. Ngamina signature nra ronjoka uzitie izo dekreza signature. Ngamina na dekrete. Bofungo doto wa dekrete. Leunga mwito wa dekrete. Ike ma presida uloto wa dekrete. Ma imi presida wa Erdaras. Ike ma ministri uloto wa dekrete. Ma imi ministri wa Erdaras. Ike ma depite uloto wa dekrete. Ma imi depite wa Erdaras. Ike ma mera uloto wa dekrete. Bahimi mera wa Erdaras. Eke ma prefe wadoto wa dekrete. Bahimi prefe wa Erdaras. Haina mru na ishilie za nungo zambawa. Ya zirengendo. Ya ishiendo izo kaudo nambawa. Mru ya zirengendo kema ashishiondo nero. Rahane janji ya ugarimaze habari. Mduni bamna yuni minuiti. Oka mtuanzani nje huinji. Mbamina sakrabili, sinyaturi ndaru, dekrete nne. Rahane janji ya zarongo wizo. Yezajiri leo, izo kaziti surprise pour moi, izo tika uzili ndarangu hali. Yezajiri leo, izo tika onomazi homofanya. Shami tika uzili nda depi lento. Yedekrete ya tolo ukawazi yeze aktivite za Erdarasa Komori. Yominja ka hulinda leo. Yonja ilinda jana. Yonja ka ilinda juzi. Yotsi juwaranzi hale. Kontreri retare horoa. Minja ka surprise. Akanga mina semeni vanu. Yelapita lianzui wa homtsambi ya washili zilo. Na yonja mwambia. Asina yin semeni vanu. Yelapita li wa homtsambi ya washili. Izilo ukakenoji wa haraha mpaka watilo akorina ministeri na fijo ngeiwa.
Le shirika la midi landi se ye fondation yahe l'hôpital. Wani para wanambia rambi lo resilience. Karna ujwa randi se fondation resilience. Banga wo dossier na papier ijoka usinyewa neze minister. Ili ruhusu. Ala furambi lo relini. Si wambia mtejitabish. Bini, yonga sina yuseme. Si wambia mtijitabi ishe mlindi papie. Mtijitabi ishe mlindi dosye. Ikanga mlindo dosye nge mwandise hazi kena uroa. Ikanga mlindo dosye kena uroa. Yonga sina yuseme nija. Si wambia, ya wanda mtozia, hamna muda. Ritulie mbabi ngerja rifanya, shamtili nde dosye. Wala singe tuiri. Baki ya naune kam naune kiwayo. Haizu. Ili njiyo harimaze puwe na nzoni zambe ze singe tuiri na nzoni zitowe leo. Neze dekre na nzoni zirenge. Haina mruishi yenu. Ukazinu minja ka uyu. Mjeni tizinti ka uzili. Misanga mwashele yao ka emezimili ya vira. Nga wawandru na majurnalisti na wawandru na paji. Waka ujabanu, waka hundea, na unikazanrabu, na ukazambabangu, nrabu, na uridea, na urisafi. Simwambia ni ukana, narutowe fatiha, mgu ya venuwe, walivao wanruwane mapesa, weha Facebooku, waje warideye, bawanu kwa tsu jendesa shawanu, mwarumawo, ni wanru, mgu ya wavenuwe. Kanga mweshele yao, ujojo uteje emu yao. Bof, leo tamba mrongo wo sampeur. Leonga mrongo wo sampeur. Aukami utwazelera sa mika doka muhara na mtu. Mikeleze za mguna mtume mika doka muhara na mtu. Simwambia nukana mtireponde mungu. Mtijibu mungu. Bamyezi mungu ngujovenua ezabandaya. Simwambia nisu. Na wondo irdarasa ngamjua kane mwambia ni rongo zoka zibere muda zoto jiri zabarindi Mwenyezi Mungu de ujue taufiki yanika je au kamtume hazamba itaku firasata almu'min fa innahu yanzuru bi nurillah ari mwariwaya fa innahu yatakallamu bi nurillah mtume hamba namdota hadhari wa ulime wa mwanadamu ya amini Mwenyezi Mungu ya jitolea hedini ya Mungu Bawo yewona henuru ya Mungu yeurongo wa henuru ya Mwenyezi Mungu. Ya zamba tsidame, ya zamba mtume Muhammad. Ittaqu firasatal mu'min. Ittaqu firasatal mu'min. Namdota hadhariye firasa ya mwanadamu Islam ya jitole ratasira jio ramasiu asibabu ye za Mungu bawo yujwa harongowa. Zila wa he nuru ya Mungu zoto jiri. Ayo yote mpaka nami. Izo za example nganye nizo. Iza heze misi na zamba. Kawaja wabiri mehami ili zijiri zo na zamba. Waja waka uhantua misi ya nyumeni tizamba. Zijiri. Waja iza tijindri ni tizamba. Zijiri. Haina niko uzamba nye toona zoto jiri. Mshukuro Mungu ya jeliyoka. Mihamba zenongo Mwenyezi Mungu wa jela zijiri. Aizo ilini njo harumaze puwe nraro nlone zona nzone leze ze sekrambiki. Leze dekre njo ka urenga. Dukana. Watuku fo islam. Minzu rongo wa hausiu. Ntina usiu. Gamikalu. Shanga mrongo hele zina la he prezida wa erdarasa. Ntu rongo wa zina la fundi jibril. Gamikalu. Sikanza mwambia nukana zila na mwambiani zija. Zila mwambiani zija. Simwambia nuka uwandu wa heyao vanu majurnalisti na fijo wendea wedeyo hatu walangu waliwao mapesa warumao. Nuwa waruma wao uwandu wa huu wa siyasa. Yawesheleungu jotajie mubale. Yawesheleungu jotajie mubale. Simwambia nuka uwa warumao uwandu wa siyasa na politike wariyao kavanufundi mwanzu ajake prezida.
warau fundi Jibril wanrau bof amsubutina be wandungu wanrau bof leon tsukashe wandungu wanrau bofu ikaerda rasai wasuli daraja sirkalinge wonanao ifanye bunjilio na renio ministère itowe décrété officier ministère yavonga sina point zero wandungu warirao bof yavonga sina point zero wandungu warirao ikakatsina puo urukwada joka na hajanesi urukwada joka na hajanesi hatemali deri wa komori wa lufaransa wakama gouverneur wakama ministre wakati jija no wakama depute kujaporesha serikali ya wonane na maministri warenga dekrete ukangwa wazililia wa wabloke wa wamenyele wa wazilili haukakwatsiwa haranao waone ukakwatsina force watsiwa haranao imana kuna wone watsanganyihe watowe dekrete zahao imana kujaporo wone na wala waru maikomori maguvernuer walo Faransa walo Larini walo Komori atanga walo Komori maguvernuer na madepute na maje wa opposition na je kujaporo ishia waone na ministeri watolwa dekrete ya uministeri waroze ishia parisha mru opposition waone na guvernema na ministeri waone na watolwa dekrete wa wabloke wa wazililie watifanye ndongo warozishe waisha mnanoti mratifanye mandamano waisha mnanoti watifanye lwa mandamano sha dekrete za juu dekrete ya mweo nisoka wa ndongo wa rawo mdu erdarasa nga sina puissance nga sina poa wa ndongo wa rirawo nga sina poa erdarasa Wandungu wa rirao. Tika hanza ntimizimu na suala wu. Ili ninjiyo gharimwaze puwe na nzao ninjiya basa. Ili mwishiyo izo na nzo name. Neze dekre na nzo nzirenga basa. Neze dekrete njoka uzisinya basa nzirenga. Tsena dekrete na sinya tuiri njoka uzirenga. Chatika hanza ni mweshele zenu. Ka zila na mwambiani zija zivenwa. Yabu maudu mewona jurnalista hawa na nenga mjamba. Zinufunda rambiazo. Ukana, wajou venuha, o warumao, o wanruanu, retowe fatia. Mgwa wa venuwe. Haukana, zika uruma wanruwe ni kwa mapesa we ridea, we rimenya, ukasiwezi, sijausi, nanrabu, sijausi, garitza huwa, wori, tawat, jije. Yani, warimenye, warimenye. Alafuwa ono katujuru erdarasanga si force. Tujurunga sina force. Tujuruka tu dekuraje. Tujurunga ravanseo. Yeso ni suyendri. Zeduwazi wa niso waheza wajuze wa venu wa direct. Zeduwa za niso venuwa owandru direct. Warumao owandru na walive mapesa. Waje wa doride ya naurikaza zendrago. Mnyezi mguchi na zimshinda wa kumfaya kuhu. Kawajabi rademuwa hata habehaze sekreza. Wajabi rabdu muhabe haze sekreza. Rabban alamin. Hayizu. Nga manzo wakati unu ni mweleze. Nga mandiso zepu wenraru na mwambia ni nanzonze towa basa. Nga mandiso zepu wenraru na nanzonze towe avasa ili. Mrani shiliendo mwataba funda hausi u. Nja hausi. Chatambale umrongo hele zina la prezida wa erdarasa. Ya wami kiswerie. Miko santre. Funda mjojwa nisomeze aya za ulila rilile, za utsehari tsehe, shata mga mrongo hadzina la prezida wa erdarasa. Yabo prezide ka mrongo wo, ya urongo waki prezida. Ya urongo waki dhomana. Tsamba nga mina sekre mili nzi devaleo. Nga mina na dekrenra runi zito wao. Dekrenra runi zito wao. Ngamina na dekrete nne njoka uziranga basa. Fundi andisa. Ngamjio numero 1. Rana jajaze dekre njoka uziranga. Ngamjio ze sekre mbili ranzi.
Secret à moi. Mimi fundi Jibril. Il est un tout secret à m'tendezo aya Qur'an imanzi. Ngen tout secret. Mtume hazi ilo ya tsende ya sujudi ugharimwa e al-Kaaba. Abu Jahad, Abu Lahab, wamenase mtume, wakangwajumu wa yafe, wajuhu mrwaria, wamrende tihilu huso ni mwa al-Kaaba. Ya tsonende. Nyezi mga tubisazi ayazilo gharimwa ikra. Hamambia afaraita alladhi yanha abden idha salla. Engo nimru wanzo ya ziye mwana damu ya tsende ya swali. Au amara bitakwa. Aumranzo wa amrishe njema ya fanya njema uzilo. Basizi ayazendele ya mnyezi mwamba kalla. Utikubalibu mtume humenasewa, hushangaziwa, ukautende wa swali wa fanya njema. La tutiahu. Utimtwei wasjut. Enda wa swali zijoka ujiri zijiri. Enda wa swali. Wasjut. Wakatiripu. Enda swali. Utsengele. Tsena uhunde zeradhe za Mwenyezi Mungu. Mtume hambiwe aya kajaka muhara. Na wamenase wakangujo ulwa yafe. Mtume hende. Mwenyezi Mungu mnusuru. Haveghe zaheri. Hanusuru mtume salama. Haizo ya sekre nanzo ni yambi numero et. Sababu na sekre mili na sinyetirinra. Na dekrete nne. Ya sekre ya mwando nanzo ni yambi. Watukufu madhamana wa siyasa maministri madepite. Yende sekre mwadu. Watukufu maministri. Watukufu madepite. Watukufu maprezida. Erdarasa sikardonjari mwa siyasa. Erdarasa sito opozisyo siti serikali. Singa risaidi yao umma ni waloha rumatabu na huwele zadini. Bah. Ya sekre nanzo ni mnekeni. Mtsirinji yeze rongoza hatu za Erdarasa risaidi ya uo umma. Yeze malinga zilonda hubi amdojibule suale ilo katijari mwaze dekre. Zemali zinu zilanda hubi amdojibule suale ilo katijari mwaze dekre. Ya zirikani kwa tujwa zemali izonrawu. Zabarinji tuliaba mjoka utowa ze pref. Tambali onga mtowa ze sekre pia. Zirikani kwa tujwa zemali zilanda hubi izonrawu. Wosh. Kawati mrujo ze maliza erdara so malazila wawo. Plus. Rane sirkali. Ondu wa johu malize malizila wawo. Plus. Plus. Rahana haina mwanada mulo duniani. Fundi. Amjo wasule puwe yo. Ke sirkali ungu wa johu malize maliza erdara sa zila wawo. Na ungu wa johu wazive hao. Fund, leonga mrungu hadzina la prezida wa he Erdaras. Prezida wa he Erdaras. Nitowe titendize sekrenja hine timizi. Nambie ma ministri, ima depite, ni guvernema watukufu. Mtsirinji ye Erdarasa zirunguza hatu risaidi yao o wawade nezirewe na misihiri na madrasa. Hauka situ onruwa siyasa, situ onruwa opozisyo, situ onruwa sirikali. Haukeka mrinji ya mrizia. Kawana ukashua ngamjoni force mimi ninjari mwe siyasa. Haukabunge bidiyo ni kundeze mwa ye za udefande. Ye maisilamu, ne mafukara, ne mayatima, ne dini ya Mungu. Eka mrizie za Mungu. Yonde sekre ni mwambia weni ya mwadu. Mtsiritsonge rinjari mwe siyasa. Mtsiritsonge. Rejivuri za harimwa ye tere ya he siyasa. Auke siyasa ngarjo hishinda. Miti mruwa siyasa. Mtuta ha siyasa. Erdarasa siti wanruwa siyasa. Siti wanruwa opozisyo, siti wanruwa serikali. Na mrebuli ya zenrogoza hatu refanyawe za usendia uawade ni mamaskini ni zirewe mtirinjie mritabish. Bekari wono mrinjianga mwanzo mrizilileza mguna mtume. Yaboyo hamba rikazwa letambo bantu suwari jisove suwari tinzwarife aukeza mguka rinauzipulilia
za usaidia zirewe karna uzia, za usaidia wawade karna uzia, za usaidia maendikape karna uzia. Ardo usaidia. Besho rikazwabundu kiwa. Uksimu billahi l'azim. Ngamlavo khamyezi mgu ya umba ya dunia. Rabbi l'alamin. Ekarika usaidia zirewe na wawade jana. Basaba ngarjo augmente risaidie wench. Eka yema representa walu moroni ngwa wahara wazilo watijore ngwa wafungwa. Ngarjodo veshe ya ye zirewe ne wawade zemali direkti wenda werengo postu. Ye jorni kewa ya fange video harimwe telefoni gujonere yanga mjo piblie direct. Besenga mjodo njo malahoni mwevoha ema maskini ze mapesa isu. Besenga mjodo njo malahoni mwewarengea yema yatima ze malirjo wanika. Gamjodo njo mwewarengea ze endikape ze maliho malahoni. Shauka karna uzi towa, wala karna uzi vea. Uksimu bile. Besho atikazwa bundu kivana. Yele ndiyo shawo nga mjoveha ema pesa komori. Nelendi ushao maulu dimash. Luendia mjoveha mapesa. Ye moto mbeni ngarjo kumbesha mapesa. Ye mna indikape moto indikape ulo mbeni. Ye mwene mshe ya njamu nrezi ungora mnika 2 milijana. Ngarjo nje za mapesa rimnika ya baheziwa. Ye mzadze ulo nguwa nku ulo no wanaziwa. Ngarjo mbesha mapesa ngujofashi ya. Na bo tinda wabasi. Tinda wabasi. Tsinda wabas. Ntutore ya serikali wala ntutore ya guvernema. Au kami ntina jeish. Ntina mahakama, ntina prizo. Serikali karisera. Serikali ye karisera. Serikali karisera. Serikali nganyina jeish. Nganyina mahakama. Kamdo ujompo wanruwaje wani torture wani uwe. Yon ntina uziye. Mjo ujompuwe ma ajan sekre wa ntahe wa ni uwe. Yo mitina uziye. Tena mjo karade kati uluwa tifuhedi ni ya mungu. Wakanga mwanzo nsaidi yo umma wa kislamu. Tena mjo lalani fe tranquili. Wallah. Katiparisa mronro liye madhambi ya hangu. Ay, migamina madhambi menji. Tijojibi wa mronro liye madhambi. Tijojibi wa ni hundra mronro liye. Madhambi ya hangu piye tsoke manende mrahafu. Ukafulani hantolero hantowero. Harwa ye madhambi yao. Yumi yudo mbaduwa. Kaya rabu. Nipule mru. Wajahannama. Ya jambra le madhambi ya hangune ni mrafu. Yumi yudo mbaduwa hiyo. Wafu. Mido mbaduwa. Kamungu ya nipuli ya mru. Wajahannama khalidina feha. Ya nipule mru wa Abu Jahalina Firauda na Hamana. Ya jaya nroliye daraki hangu. Ya nroliye madhambi ya hangu. Pia. Enswa kiyama. Yumi yudo mbaduwa. Aizo minja joka nacha. Wala min suri ya wala unkane hajo kagojo uluwaya. Iyo midomba duwa ni uluwaya kedini. Midomba mungu. Haizu. Ntimize sekre ya mwando. Njouje sekre ya vili. Nitoweze dekre. Awukataba mina dekre nraru. Njoka uzitowa. Na dekrete nne. Njoka uzitowa basa. Ngamtimizie sekre ya mwando. Watukufu. Serikali, guvernema, nyido wananyasi, nyido wahu watu, nyido wanashe watu, mlogharimwe ze minister, mlogharimwe madepite, mlogharimwe minister, mlogharimwe madirekter, narimtsaha oni, mkerati, mrirenti tranquili erdarasa, na mrirenti tranquili rifanyeze nje marifanyao. Hauke sekre ni mwambia oni. Eka mrizilili yae za mgu na mtumere tisaidiyo watabi hao. Basi, nga mjou riforce rizube harimwe siyasa. Purukua, hakuwa katoka bati shua. Karna ubuli ya wawadengu wafauna nza ya rizilu wa tisaidiyo. Karna ubula zirewe, na waka mna uwanika. Eka mrungu riziyo, ena rengezo mana uwanika. Yema merahomi jini na warengezo mana wadosa idieziri wa hizo.
Ma préfère wa regeto amanda wa dosse diyo wa wade wa. Basi singa rjou se diyan se zin roj. Darasa. Se timpaka komori. E dunia ngyo inja jwari se diye Tanzania. Nga jwari se diye Zimbabwe. Nga jwari se diye Malawi. Nga jwari se diye Zizilor mwa tabu maskinu mwa wenji. Darasa singa sinashuwazi nji. Darasa nga sinashuwazi nji za ufani. Darasa inu registrewa armwe serikali ya Faransa. Inu registrewa. Yeze malingi, tulaba mjwa kwa jari mwepuwa, yeze malinga zilonda hopi. Ukaikomori ya serikali nga wazijua malaza malizilewa. Mjwa kwa uzambabu. Wazijua onro, rahanami. Wazijua onro plus kemwa. Mjwa kwa jari mwe nukutoye. Shara hambabi titi, na mera nguntimize puwe. Mera nguntimizi ye puwe, yinu. Aisu. Ekamu, warengeze zoman. Za usaidi ya zirewe. Owa wade, mayatima, owa koza. Kawarengeze zwa mana ukahaina nyumba ijunja mro ngwajo washiye mro umnike mapesa singarjozia wanu sikartina perte singaranzo runda ajiri shabani singarulomba hindu ondalo faransa nimbu kulomba hindu darudara sasa nimbu kulomba hindu ngulo wajoka uperte ndo walo kumori wana wajoka uperte walo kumori kabu wajirware maucherwara wanu walo hasarati nasi bufu wanu wajirware darasa wazilo wanu sikartina tamperte. C'est ça que je veux dire, mais ça tourne rumi. Bof. Même le jour où je me pèse, on va me rendre une magarne de ma catcati. Et à votre liberté. Même le jour où je me rends catcati. Mimi. Ah. Et la race à la retour, il me rend le jour où je me nagari à l'élevé. Et à votre. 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 Ya hatu, ya kamrazi ya hale keze mesha ya hale hulu wana makatikatabu wa wana maduka. Namba, ya mori li pertina. Abu mrugu ujia, wajoka ula pertina wana kumori watabi hawa. Wajoka ula pertina wala mamaskini. De zirewe, de wawade, watuona mru wa wangalia. De wala wanzova hiziwa, watuona mru. Watuona mba mru, de wala wanja mru zi nyumba. De wala wanja ye maji, de wala rumaza. Wajoka ula pesha tila siru darasa. Singarufanya wa mungu, singarazuru na ajiri, shasikarazina hajana dunia, nekabu ya tujua nga zimali zatu, rirumi. Hayuzi. Ya watu kanzantimizi ya puwe iyo, nga mjua rume puwe ya vili. Tisa titimizi ya puwe iyo. Titimizi. Ukana, ili niti jorepete, titimize puwe, nga mjua rume sekre ya vili. Sekre ya mwando, ni mwambia ni mazomana, sisi erdarasa, sito andwa siyasa. Mifundi Jibrilu nga mnejua wa. Ni wanru wa siyasa nga mnijua. Ma politise wa kumori nga mnijua. Guvernemani nga mnijua. Uka mimi iti mnru wa siyasa. Mika do njaru wa siyasa. Mika do njaru wa politiki. Mika do javano nde vumbu wa serikali. Kamja paro nana javano na mvumbu wani. Ukama ministri na madepite. Njame. Kamja paro javano na mvumbu wani. Uka miti mnru wa siyasa. Mi mnru wa dini mguna mtume. Resaidie o islami wa production. Aizo na mrirenz erdarasa tranquili. Mtsiripuse rijonjaru mwe siyasa. Okay, kamri sasa nyavano. Kabati shuwa, gajobi diri zubari mwe siyasa. Nekari zubari mwe siyasa, ngarjoku mshindani. Uf, wallahi. Besho mtson desi nyeha wazimtaru mwe Facebook. Besho mtson libe majurnaliste kanyi waliba 2000 euro. Hawini waliba 20 euro. Mtso wenjezi za mwalibi haina mru 2000 euro. Hake yabanu haina suifaha ni ika wantrangazari mwaze tele. Haina ambina jau na jau. Wakati rujo mwajori zubi saru mwesi yasa. Rujo mshindani. Bufu. Nanideziwa hata. Nanideziwa hata. Nantiluarma magazeti hata. Ye maduina wake wenji hata. Shwa wakati na jodzubari mwesi yasa. Eka mwajon shinda. Buf, wallahi la azim. Eka mwajon shinda. Namkene mali hata. Bahati mru kaiwanile. Namkene mapesa hata. Namkene wanru hata. Namrenge wanru hazini hata. Namuwe mashirika hata. So wakati na jojivuri za rumwesi yasa. Eka mwajon shinda. Jane kamjajon shinda. Tena msubutina me kamjajo nshinda. Ekati ni dhubi saharu mwe siyasa. Tijom shinda ni hule. Tena tijom rema ni kapa hule. Yoti leo ritoi misaada. Yorangu hale. Na kofange mihadhara komori homi jini wanruwa kenda he mindu. Yoti leo. Tijofikir kama ne misaada inungara fanyo kampani. Inungara sendio wanruwa miyezi mungu.
inunga risaidia wa wangu hamiyezi mungu basi sikartina ajana siyasa wala politiko wala mintu wanzani ke presidenta wala ministri mintu wanzani siyasa aizo sikanzani mwambie ni epuwe yo sitimizi epuwe yo na mkirathi tsena na mkirathi watukufu na mkirathi tsena mkirathi mrihensi tranquili yani kwa kili haka nambabi sitimizi epuwe yo na mrihensi ridarasa ze aktivite za hatu zendongo za hatu mtsaradiranje si kardjanja ze siyasa za hanyu kardja paro unji yandongo za opposition kamja paro naranja opposition wala ranja ndongo za mandamano ni kamdoro naranja rama mandamano kamja paro na erdara saranja mandamano sifara antati dobonze singa sarbo ndongo za hatu za dini za mungu na mtume mtsijemri zililieze ndongo za dini za hatu baizo ngarjoka tarirife yo ngarjoka tarirife kamrizili liye ukariti swalirti fungetu ariti saidiye maskini utabiho ariti saidiye irewe ariti saidiye ndikape ya mga rjono kabunga mwanzo mreweri fekariti na shua ngejo midi wakator njaru mwesiasa ilirdefande ma maskini ilirdefande zirewe ilirdefande watabihao aizo na mkerari yani kwa kili haka nambabi na mrihenti tranquili mkene siyasa hanyu mtiritabi sharumaze nongoza mkuna mtume mtijoripu serijubari mwasiasa na sikartu anja rijubari mwasiasa. Sekre ya bili. Ili neneleye nitimizi njo urengaze dekre na nzo nzirengi. Sekre ya bili. Sambami na sekre mbili, na dekre nne, na dekre nraru, na dekre tenne. Ambezeno ne vitfe haraka. Sekre ya bili. Sekre ya bili. Sekre ya bili buwatukufu na nzo ni mwambie. Watukufu wa kheri wa imani wa jamalifu. Sekre ya bili nanzo ni mwambie. Watukufu mavomana wa hishmiwa, wa baraka. Sekre ya bili ni mwambie ni nromwe lewendo. Nga mjo ujua mtowe papie na majeishi. Mwende mwazie la pita liti wawo. Yohasaraya huo walo ya wajoka nza warumi. Mdoju wa mtowe majeishi na jau, wende mwazi yemi sihiri ya mnyezi mungu iti wa. Yahoyu anferi ya hemi jiwe kawabuli yemi sihiri ya wezilo. Nga mdoju wa, yede the secret of it. Mtoju wa kanga nina jeishi, nga nina military, nga nina makama, nga nina prison, nga mdoju wa mtowe dekre maudu botasi, mwambe fundi jibirilu nga rumta. Mdoju wa mtowe dekre maudu wa meri mpuli ya wanrundu wa muwe, mikabasa mshkile, mikatsu ulo kapatata mshkile. Laminja jori ya kamrani watifu, jame. Na mjo ujua, mtowe dekri na majeishi, wende wazie la pitali. Iti wawo. Wende wazie misihiri iti wawo. Wazieze madrasa iti wawo. Izo nje hara izo. She sekre nanzo ni mwambie. Sekre nanzo ni mwambie. Eredarasa karna uzia usaidia wangu. Na mteyo huetua nindu. Ejo urizia eredarasa retisaidia nongombili basi. Karna uzia. Ze materiali za home jini honga rdo uzivea. Nga mdo uzi yemi siriti wa. Shaze materiali nga rdo uzivea. Ze materiali za hela pita li nga rdo uzivea. Nga mdo uwe hale jeshi la ziye. Shanga rdo uwe haze materiali. Nga mrenge sekre yonu. Nga rdo uwe haze materiali za hemi sihiro mejini. Garjuwe haze materiel za heze madrasa homejini. Na mrengese kira yondro itwani. Garjuwe haze materiel za heze lapitali. Raya mtsambu ya washili, raya nzuwani, ranzori wake, raya mwali. Garjuwe. Garjuwe hema jeshi wende wazi. Yenijiyo waundo wajuji daili. Eka wazi lilo lapitali hao, yabidi wa sofo wade wa hao, undo wabidi wajida ili shatinda siri darasa. Seza atu ngardu usaidia. Eza baki ya wezo za hao. Wawade kama wende mwabuhwe mapesa wajuni kwa wende wapashie. Mwabuhwe izo za hao. Undo wadu ujida ili. Izo sikarina uzi njeri darasa. Eka mji uweshe wasima. Yeshe famja renge sima leta. Izo za hao andruwa mji. Undo wadu izo wadu fangileshe famji. Labiyana mji wero. Eka ye mera wahele bavu. Hendarenge sima na mtsanga ya mjifulani wa madrasa wazitamro walata
yabonwa juwa womji uwe dawene mera hao. Yawe ondwa juwa dawene prefewa hao ujobe hawa nwende wa renge sima iye wa ilata. Ondwa juwa uwe juwe mamru, wende wa renge mtanga uwe wa ulata. Awe yuanfera hao, ondwa bidi wa juwa kati wajida ilioka omsiraha tukartuzi. Shayo tindasi. Mzido fikiri kama nga mjoka urizilili ya sisi. No, no. Awe wa toka udai tindasi, sikarina ujua vandridai. Sikarina ujua ridai, ibari ngabo mera, udepite, ya undobi. Hamenye mtanga na sima za hendari mwa mji wazilili wa msihiri. Nonu yetanfera hatu zisi. Yuanfera ho mji. Yuanferi ya ho mji. Ondo wajua hima wajida ili yu msihiri wa hao. Uwenyela pitali, ondo wajua hima wajida ili. Mitina ujabanu nda ili wando mtamdu uka wadayela pitali hawaiwa. Ukayonge wa hoya hewa shili, yote mtamdu ya wa shili. Yuya hewa shili ne ngazija yote pia ne kumwa. Ondo wajua ujida ili ya. Kawa wano wazilo. Ya sara hao. Siti. Shangara chukumia kazi matriyali. Kwa na hamba erdarasa karjabe. Mbabi yomru na juu. Nguwa juu zilo wakubali zi wako. Sheza waha. Nga juu zibe. Eza waha. Nga juu zibe. Kwa na hamba keja wako. Imanazi matriyali kazi jendi. Nguwa juu hamba wabeshwa jeishi zilo. Hawuowo. Woma fenya wadaza. Wazili liwe na pitali yao. Haumji fulani wa mafenya wazili liwa. Umsiri wa hao kauja wa hao zematreli zitambazi. Yonfera hao. Yonfera hao. Chasisi ngarato uwe haze matreli. Hayo yonde sekre ya bilina kanzani mnike. Fundi beza wa vansa shele ze minuiti. Ili nendeleye ze minuiti watu kufu wa kheri. Nsi jolata wakati. Nsi jumlatiza ni wakati. Njo wasuli harumaze dekrete. Kwezo nezilo nziru. Zani saze sekreze mbili sa tizitibizi. Abanga mwanzo nchu harumaze dekre zenra. Dekre nraru. Ikatiru harumaze dekre nraru. Njo uja harumaze dekrete njoka ujisinye lewa. Dekrete nne. Ika ministri uranga dekrete. Prezide uranga dekrete. Depite uranga dekrete. Tusima prezide erdara sasa uranga dekrete. Ina mreno prezide wa. Aina mreno ministri wa. Aina mreno depite wa. Aina mreno wano wa. Aizo watukufu. Sasa timiza ya bilibu watukufu. Ya ukana garjoube gaze matrelo mijini. Garjou zive. Nenisada ya hezirewe garjou wa veshe. Sambanga mjouju wa mziye. Yema representa ukangu. Walomoroni ukagashi utendea utujorengwa. Iyo ngarajwa mba na mrenti utujorengwa. Abderema nizia. Ngarajwa mbiyo kana mfumwe mbaba hana. Sito besho wa wade direct. Sito posize mwade. Ende ya renge mapesa hola postu ho banki. Hei nirjo mwenange mwade sito mbeshe mapesa. Yeka arenge yafanya video ya niki. Niti. Tena mjo zipibilieze video. Ye mwade ngu tojo fanya video wae. Timpa kawende mtu. Timpa kawende marepresenta. Timpa kanzuwani wende marepresenta. Timpa kamwali wake marepresenta. Timpa kawake televizyo spesial. Eni mrungene telefona hoda hoda. Timpa kawa paro Facebook FM walerte msembeni walerte msetres. No. Seto posize mwade ya fanya video wae ya nereye mito pibili. Tami sati parse mapesa. Wakati yo, mwende mwembohe mapesa hodawa. Wakato mwenekezi rewongo wajoku kiruwa mwembohe mapesa. Wakato mwembohe mapesa hodawa. Ye mwende yanja mro, arengo mapesa fanye video mito itabali. Sinikwe mapesa ni erdarasa mwendo na pashi yenende. Wakati yo mbeho wanru, nilejoishi wanjoma la honi, wawabohe mapesa. Wakato wadunjoma la honi. Awe yoke yoke rinomzi ya hiyo. Awuka sikartina mfu, sikartina jaishi. Sikartina mfu, wala kartina jaishi. Wala kama ushinda rizia hiyo. Ekampo wanre mamere, madepite, mamere, maprefe, majeshi. Wanjoma la honi. Wanwambia heni mirewe. Ngawire umu mjini huni ya sebe mapesa. Miarenge. Ngabu mendika petwe umu mjini huna nukama pesa mzwa pashie. Mboshe ya. Ayo karina uzinji. Abo izo zibakia ya irewe. No how. Izo zibakia wa mji wajoka ubulia. Shairewe. Shijeshi mwakwe mapesa ya saidi wa naikatina. Izo karina uzinji. Izo karina uzinji ya watu kufuwa kheri wa imani. Haizo, ngamjio gharimwa ze dekre.
Sastimizia, Gamjo or Harimwa Zedekrezenda. Chasastimizia Bukanda singer do be share over wide. Do a beshe, Walakar nosy. Walakar nosy. Fundi, Gamjo Harimwa Zedekrezenda. Okatsaman Swanzan drink a dakika zinj, Bishopsatfania 50 minutes. Chanswanzani was really the rasa at desert debt. Okalomin to Rongo Akishah Jibri. Leon to Rongo Akifundi Jibri. Leon Gamrongo ki presida wahe erdaras. Gamrongo wo presida wahe erdaras. Presida wahe erdaras. Chansurongo ki fundi jibri. Yabongo jokabas de minuti gizo fixe. Kazne ubras en desige. Décret numéro 1. Gamto wo décret numéro 1. Amto décret na, genjarma de décret. Décret numéro 1. Yema pesa ya he erdaras. Yahat, rekousaidio watu. Kabati mru ya juo, plus itoti danyi serikali. Hili mnya juo, rahanami, mimi. Erderasa si kardobe liya maleti ya mapesa reja ereporu. Amwishieze dekrendrenga uzondra arurans, genje dekrete. Erderasa kardaparobe la maleti ya mapesa, kamnaka urambia ukati ka prezida tewa maleti ya mapesa. Kamna hamba ngabo mru wa erdara saulo marse I jojo au hau turamu au mru lolio mzejimba hau fulani hau mru lopari jeme kamna hamba ukamono mru wa erdara sa jweni au shababi au mru mzaze habala maleti ya mapesa hajaho hajaho ya mapesa yao habalia hajaho aireporaja zingaro na mapesa kamtujo iho yala kamjaparu na erdara sarabala vedeti ya mapesa ya labushini na Tanzania mwajambaka mtujwe huo ya lai. Ya mapesa ya erderas ya uja harimaze bankiza hanyo komoro. Ya mapesa erderas suya poso harimaze bankiza hanyo za komoro. Nyinyi mabamana wa serikali. Mapesa hatu erderas su posi. Harimaze bankiza hanyo. Karjapa roba la maneti ya mapesa. Mjambio kainu mapesa bange. Mjambio kainu mapesa ya drogo. Mjambia numa pesa ya mvinyo, mjambia numa pesa ya hibwa, mjambia wanua funzu duka, si upose mapesa rumaze bankiza hayo, erdarasa. Tsebas erdarasa, nyisirikali nyontipia, si karudonja nrongo za hayo. Na mrirense erdarasa tranke. Na mangalieze bankiba hizo za hanyo pia. Titorea. Eka mjonere ya papie nzima, ya 50 euro ya erdarasa ya la mahala ito tifaranta. Titorea. Titorea. Ze bankizo za hanyo nili mjua hu. Ekamba si kartuje hu ya laya. Abo wu msuiba. Eka ze bankizo hanyo kamtuje mapeso mahala ya la wawo. Ya roha wawo. Ilo kafa. Na yoti 1000 euro. Yoti 5000 euro. Chamillioni za mapesa eka kamtujwe hozi la wao ilo kafa yabo mrungu jo pataibu ya serikali yabo mrungu pataibu ya nti yabo mrungu pataibu ya serikali yabo mrungu pataibu ya nti ukamillioni za mapesa kartujwa zilanda hobi aha yo honti na yoti mavalizi ya bali wala biraho reporo yoti valizi ya biraho na duwani Shauma pesa jo harumaze bankiza hanyo nyinyi mloni zo. Iyo ne biki mloni yo. Iyo tijine pesa yi tijine pesa lomi na. Izo nize banki mloni zo nyinyi mjere u mjua u yanuya na mahuwi. Iyo ti 2000 euro. Iyo ti 3000 euro. Milioni za mapesa. Za depansa 3000 euro razirumi ya mwahajana. Omu haunu deja. Nga sina mezimina ruba nulisa rumia nrungo za 200 ou 300 000 euro. Umwezi wabi rataba za deja sa rumia 200 ou 300 000 euro. 300 000 euro. Iyo mezimili bagi, rirumia 300 000 euro. He? Iyo 300 000 euro. Alafuye kama pesa. Wanruwa kene teni mruwa kawunikiwa sa 50 euro. Ema pesa wangarjawa warumwezi banki za haki. Eni mruwa kawunika sa 50 euro. Owa wade, heni mru ni kwa 5000 euro, wala ni kwa 3000 euro, wala ni kwa 2000 euro.
Ou à du fumo, là ni quoi 2000 euros, là ni quoi 3000 euros. Il y a un handicapé, là ni quoi 3000 euros, là ni quoi tijija. Ou un jamro, il y a un 500 euros, il y a un ni quoi jam. Zoni bazan jamro, là ni quoi 500 jam. Ou à heyama, il y a un 500 jam. Il y a un peu sa menji. Et quand million za euros, comme tu joues à Zilan de Houbi, nous avons joué à la banque Zan, ou le kafa. Ou msuba. Il y a 1000 euros. Il y a 1000 euros. Il y a 60 000 euros. Ils ont déjà mal à la malette. Ils ont arrivé à la banque Zan. Ils ont retrouvé à la banque Zan. Ils ont été loin de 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 l'islam. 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 Nini mavama nanga mjiajua urahanani ngamjui hoya rohao au kezo ngatsungo jarmaze banke za ngamziona o mahala yalai ngamjua waya beha rahanani mimi ngamjua onde beya beka na ndugu fundi nitimizie yende sekre ya mwana njorme sekre ya bili ile njowa slarmaze dekreteni zifungue rjouzia au kaze dekreteni zone zjoka utowa ze dekrete za mvundo ndondo. Yende sekre ya mwando, nga mfumboze sekre mbili, ni jwaru maze dekrete nizi. Nga mtoreyo, watuwa obabu abwena zibui. Ima pesa nu kartu jwa landa hubi, kartu jwa ndovi yom ninkawo, nga mtoreyo. Ikanga abo 50 euro mru, na mtuangala maze banki za hanyo. Nyide mlo na ze, ajan sekre ni ze banki za hanyo mali ya erdarasa. Rezendo nzuwani, rezendo mwali, rezendo ngazija, rezendo maore. Maore riwa hamsigiri, ritoba liyaze dwesiza ya mapesari veshe esirkali ya Faranta. Ritozi itanganyaja. Wajua wigoza alaya. Ike esirkali ya Faranta kwa tujua, joka wazi. Maore riwa hamsigiri, ritotanganya dwesiza neze mapesa ya mapesa umahala yala na urarumi, ribali ya dwesiza, ribeshe esirkali ya Faranta. Watukufu isila. Ilinendele ye ntijo renga wakati mwinji. Shele ntijo mbilwa tirepete. Njo wasula rumaze dekrete. Aizo nga mtoreyu. Bofu amsubuti mtore. Eka na mtundeze baki za hanyo pia. Deze banki ziloko mori pia. Mtundo harimwe Marekani ne Europa ne Arabu. Eka mjo parasa erdarasari paro obesho wa mapesa. Yana Arabi Sauditi. Memu enero. Hau erdarasa riparobesho wa mapesa Komori ya la Iran. Hau riparobesho wa mapesa ya Jakomori ya la Katoare. Hau riparobesho wa mapesa 50 euro ya la Kuweti. Hau riparobesho wa mapesa ya la Rabuni. Hau ya la Shini. Hau ya la Rusi. Erdarasa mapesa tupia ya ula Faranta. Ya wonga kontrole wawo ni sirkali ya Faranta. Kabati mungu kontrole mapesa duniani hama Faranta. Kabati wandu wenza impose nji hama Faranta. Eka ima pesa ya unga wena problem Faranta juu ya ziya. Faranta ya ubuloke mapesa ya ho wano. Ye matajiri wawu ya hama pesa Faranta ya ubulokewa. Uhambiloka ya ubulokewa. 10,000 euro randzi mruzi ilo. Eka utso verse 1,000 euro na 2,000 euro Faranta. Izonga mzijora haname. Mru parwa. Mruzi siwa. Euka uverse zabari. Ya ubeshe ya ndo, ya zila ya zaje, yo 1,000 euro na 2,000 euro, nga mzijua urahanami. Ya sirkali nga mzijua urahanami. Ukana kabati kata emfra ya erdarasa. Bahari mwishi ya jibjibu kash. Yede mana jibjibu kash, ya wanda wabi jibjibu kash. Nga mjua uvuru wa zero kwa kata mdota pali. Onrado babua. Maudu mitoto wa ya sate, nanyambe kash, kash, kash. Kato wano ndisa. Mwisharanga mo kash, kash, kash. Awe kajibu jibu kash. Ewa nda wapi wapu. Basi abu watu uja wasate na niwambie wanuha. Abu watu uja wanuraji wasaidie ni wakaze kash, kash, kash. Wakato mdo babu. Kash, kash, kash. Waridi waruke wasate na Faranta wasaidie. Mito wakaza kushu, kushu, kushu. Mito rini wakaze kushu, kushu, kushu. Kato mdo. Shangu mwisharanga mo kash, kash, kash.
Na hivyo toja wasate na Faransa, wasaidie ni wakaze kushu kushu kushu. Wakatumdusha mweshe ya rinabo kushu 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 tena. E mweshe ya wawonda wabi wawo kushu kushu kushu. Na hini to vitoa hunu hata mrana teka seti. Hili mtende hule nti depanse ze minuiti. Hili mjo utowaze dekreti. Ya wasate timizie sekre iyo ne dekre iyo kazemaliza hatu erdarasa. Ngasi makini erdarasa. Tsena ngasi tranquilire la lasi usiwa. Zemalizo kabatata enero ya boya hibwa. Ya haram. Zemaliza erdarasa kabatata enero ya boya hibwa. Zemaliza erdarasa kabatata mna enero wa haramu yao. Wabange hau chanfu hau rongo za uharamu. Zemaliza erdarasa kabati hata mapesa boya parola arabuni. Kabatata arabuni. Nyede mlo naze konti na mtu angalia. Ngara nzori redeji, kabati mshkini. Na mwangaleza konti za nyemju. Na mtu angalia ze banki za hanyu mwangalia. Erda rasema pesa alanda. Na mtu angalia mju. Eka mpari sariveha enero. Yala harumansi ya shiara. Yala Saudia. Yala Ira. Yala Katwari. Yala Kuweti. Na mtu rizia. Bofu, timnikane ruhusa. Na mrizia. Na mtu yazia. Timnikane ruhusa sambusa. Eka mtu parisa enero ya erdaras. Ila rabuni. Ila Ira, ila Iraki, ila Saudia, ila Katwari, na mtuarizia erdarasa. Kabata ta eneru ya paruro haharuma, ito ti Faransa. Imali ya tupia turuwa Faransa. Erdarasa ze maliza tupia zoula Faransa. Nemana Faransa watu uzizia, dabo kaizo ngizo maliza halali. She kaizo malizilo na mushkila, Faransa joka zibloke. Milioni za mapesa nusiku. Nama. Inungwa juwa o Facebook. Faransa ungwa dunga wo. Yema imamu walo. Faransa pia ungwa kontrole wa zemalizilo. Faransa ziru. Hawizo nga zikontrole wa. Yengwa unumsihiru wa hau Faransa. Milo kena ukirimali ili arabu niji. Mpaka zemalizito ulo Faransa. Faransa ungwa kontrole wa zemapesa. Yeni fehele nusikungara to milioni zemapesa. Na milioni zemapesa. Nga ziru hau Faransa zenda komori. Ima pesa yao. Nga bo problemu. Yeserikali watu saka wa yazi ya mkadabaraka. Esrikala tsuka wa bloke mna riyali. Itsuka wa rizia za drogo izo pia. Ye wa jori rejustre harumu esrikali ya Faransa. Na wa rejustre wa harumu esrikali ya Faransa. Uka inu volontaire. Inu mrongo za kheri. Izo mitile wango. Njia Google wangali ekangi ngase ukaziti. Na mtonja Google wangali. Ye rejustre wa nesrikali ya Faransa au kariti. Drogo yonia. Na mtongali. Ye srikali ya Faransa. Yango fikiri mri ya registrar mwe serikali ya Faransa. Wewe ulalasi uhawa tinaka kontrole. Yango fikiri wonja mapesa uwa tinaka wa kontrole. Yango fikiri wafanya aktivite ba tinaka wazi kontrole. Wawundu walwena ma ajansekra. Wawundu walwena nrongo. Ye wajori registrar mwe serikali ya hawa. Wajori ni ka donrongo vival. Haizo, ekanga mu mushkili. Shangu wajoka inuti mushkili. Wanuandu wajitolea ya volontari. Wasaidi yao. Warikubeli ya volontari ya usaidi ya. Haini mrungu jitolea. Umzadze hato, we mbabe hato, we koko hato, haina mrejitole. Izo ilini wasu iliepuwe na nzo nizia basa. Nijo wasu iliepuwe batiba kishanada kikantano, ilireste 5 minuiti. Ilini wasu ilogarumwazi dekrete na nzo nzito wa basa. Haizo ze sekre, tifumbu wazo mbili. Yamarumwazi dekre, tifumbu wenzima. Yababasa, nga mjwarimwe ya bili, ilini njo ujazi dekrete, nijo utowaze sekre ni tamba zembali. Je, njo utamba zembali. Ze décrété avant mjoka utsamba zembali bofu banuraha aboraha mjoka utsamba zembali dans quelques instants namnilinde mabititi namirangu ntimizise ze décret zendraro ça c'est timise nzima amtimise décret ça bili njo ujaruma ze décrété ntsamba zembali njo ujaruma ze décrété ntsambaze yembali haya abo sati jibu yese ye décret ya mwando ye mapesa hatu erdarasa ya unga umakini ya ukadola rabuni wala kabata taujau wala si kardo para mapesa. Ya ukarja para. Ukayani ya nanda kubitike. Karja para ta enero ya. Kabata tara para. Wala karja zimwa. Wala yokadu la rabuni. Yoto la Faransa. Ya bu msamwelewa. Nyide mjue mapesa umalala. Urahanami. Nyide mlona ze banki. Mwona umahala ya roha. Wono umahala ya la. Nga mzijua urahanami. Si kartina mbamushki. Ah, si wandu wakheri resaidi ya. Sekre numero 2. Nibesene de vitfenjo. Ujara mwede dekretenine. Ujotoe fatiha. Sekre numero 2. Ye sekre numero 2 nanzo ni towa basa. Sekre numero 2. Ngam ordone. Ze membre.
zake erdarasa. Imana maudu dimashengar ziyawa zehazi za huo mwezi wa Mars. Jera nise le 1er avril zehazi izu. Haine mwezi sufanyata wuhari rizia. Ngamu ordone yode kreminde uto. Yewa hindi mini prezida. Wahi erdarasa. Ngamu ordone. Yo décret numéro 2. Décret 21-21. Yo décret abana 21-21. Gam ordonne. Ze membres. Za Erdarasa. Za Marseille. Za Nice. Za Paris. Za Bordeaux. Za Lyon. Za Dunkerque. Za Angleterre. Ze membres. Pia za Erdarasa. Gam anzo mwezi wa avril. Hayina membres. Yabo. Wa participe mape sa menji plus. Rahana wa participo mwezi unu au mwezi wabira. Gamwanzo leo mwona ni maudu dimash. Haina mambro na mparani. Ika mambro waka uparticipe 1,000 euro. Owa participe 3,000. Gamwanzo wenjezo jumwa hawa. Haukana yyo dekri. Uwanazioni waloha rumaze ntiza shiara. Tsamba Senegali juziri wabeshe ya 5,000 euro. Ngarjobe ya 5,000 euro tena Senegali. Yahe ye sécurité ya hawo yahe santé bofu valari wa besha 5000 juzi ile wa hule shahula shango wana bezu yahe sécurité wa nazioni wa déposer dossier Sénégal ikawa déposer Sénégal ile mna shioni ya doli ba 20% ya tilibe plus ya libe 20% wambe ukana wapuza 5,000 euros basi ngarjozi débloquer cette solution 5,000 euros tsene ngarjozi ya Sénégal. Sambangarjou ni kwa na zioni wa lo Maroku 5,000 euro. Mke makini na mnikele zina bangarjou pose mapesa. Arjou mnikane mapesa wa na zioni. No wana zioni mlo Tunizi. Wana zioni mlo Tunizi. Wana zioni mlo Egypt. Wana zioni mlo Sudan. Enamna Ramsaidiani. Wakati ya korona ya ndisa mwawona. Basaba hangarjou njeza. Ya Ramadhani inunga renga uze doma na riwonezi. Ukasufanya njema kama Mwenyezi Mungu kabati mwanadamu ujori ziyarti fanya njema mrungu jori fuma rife mrungu joni fuma yapwe wanruwa lise sumu nife yapwe majeshi wanifume nife shaukani ziyeza mungu na mtume ntisaidie maskini na fukara na mnashioni utabiho raili shetwa shangu ngishobo juu iyo muhali uksimu billahi l'adhi gami tayarini uluwai. Na mbehe majeishi waniwe nife. Shantina uzia usaidia masikini utabiho na mnashioni na irewe. Tina uzia usaidia msihiro Mwenyezi Mungu. Ya waka toka bati faida ya ukaduniani. Kabati faida ya ukaduniani. Ntse bati faida. Ya uhayati dunia. Kabati ata faida. Kabati tena faida. Haizo. Uwanazioni. Basi zenti hizo eka. Mwahajana haina mnurimbesha ya 1,000 euro. Wanazioni. Basi ngarjuhi njeze priyaba. Ngarjuhi njeze za. Wanazioni. Nano walonga zija. No walonzu wanina mwali. Ngarjuhi njeze. Buf. Wallahi la azim. Ikanga mina mwanjafu. Ngarjuhi weka mapesa kumalagoni. Kako wade nezirewe. Walekeze tumu ya Ramadhani. Ngazija. Nzuwani, mwali. Mawara mkinisha ribege, mkinisha tiribege, maada mfaransa ngu dirije yiho haku. Yiho mfaransa ngu dirije. Shanga mwamu, ngazija. Ngazija. Ngari ujura mforse umsaada wa hezirewe. Nuwa wani, nema yatima. Gardura force misaada ya hira Ramadhani inu ya mawwi. Ni Ramadhani inu randiso mwezi wa. Ekarido saidi ya zirewe zirewe. Bahaba gardu saidi ya zirewe jana. Ekarido saidi ya wawade kume. Bahaba gardu saidi ya wawade shirini. Wakati zede kreza roga lewo. Sitowa mapesa ya wasuli. Dahubi ni Madagascar lewo. Na watu yone dekreto ono. Tito mapesa tabana abyo kwa Madagascar. Na moto kumchini kwa wanza uze ya mitamiguni. Rambahiza ya kaya fema tuyo maini.
ya wona wanzwa reje tibe kama pesa komori tsaba na mniko hao na mwende mwa wane mboshe lewe inu wajioni banda he dekre ya tolo lewe inu banda he dekre ya tolo tibe kama pesa tiyaveshe ya yezomana mbaba wake moto wa ulo ulo yu sambana wa mbeshe moto wa hule biareje yelu ndi nga mjobe kama pesa moroni na ima pesa hatu yoto na Faransa pia. Seka lobe harabu yoto na Faransa. Darasa garjobe hama pesa ilo ndi. Garjobe shema na msha ndi kape ulo mbili. Garjobe ya beya. Kamjoda mwaya rengo hao. Ima meriwa ya ziye, maprefe wa ziye, majeshi wende wa wabu. Shanga garjobe ya beya. We mzadze ulo nuwa na mwanku wa maendi kape. Garjobe wa beshe mapesa. De lo ndi. Maulu dimashi lo ndi. Maulu dimashi lundi garjo ya beharinike yezirewe yizu mrinende ya wanjo malahona behele jeshi na mapref ya wabuhe mapesa ya feraha shangarjo waneke mapesa garjo wa saidi na wadobu wawa shasida rjo waneka na wawuloya sabu garjo waneka haizo ilintimizi ya menuiti buwatu kufuwa kheri tibakishana 2 minuiti tibakishana 3 ti de 3 a 4 minuiti le zabaki il est injarmoisé décrété dans une zireng. Haïzo, il est décret numéro 2. Il est injarmoisé décrété. Il est décret dans mon zé zé membre de Erdaras. Vanongare fanyo hamye zimung. Henisa wanrua himili wa hashar. Vanamye zimungonge ravina mungu. Vanazla ufanyo mungonge ravinizu. Onda ula wakati ya bidirenje zeze forsu risaidie haku wa komor. Watabi hao. Mtume sallallahu sallam harambi ya rumu hadithi. Bada al-Islam ghariba wa sayaudu ghariba. Uislamu wandi saujeni haina nzo afanye njema ya zingaredini ya dungwa hashari ya uloya kazwanrabu ya menyewa ya zilo mtume hamba wa sayaudu ghariba. Uislamu nga ujo urejeye namna wakaya wanruwa kewe. Basi yode namna rarejea basa. Inda ila wakati wa bilali ya kazi walewe ya ambilo ya kufuru baha yamba ahad, ahad, ahad. Yeshu wangi onzima. Ureziste, usubiri, uhunde radhi ya Mungu haude kuraje haurejei ule hasara duniani na akhira madhamana wa hir darasa mambru za hir darasa ngam ordoneze mambru izo pia ukasinga rfanyo kha mwezi mu ngam mwanzo mwezi uno ranzima udu mwanisonana haina mambru ya participer 500 ngam mwanzo wenje zo afanye 1000 wa participer 1000 wafanye 2000 wa participer 3000 wafanye 4000 na singa rduzi fanya ze video ngarduzi publie ze video tena ngarduzi biblia ngarduzi saidia o watabi hao nane misihi reze madrasa nezireo unda ule wakati unda ule wakati ili njo wasulize dekrete heze 2 minuiti unda ule wakati wa bilali ya kazwalewe yamba ahadu ahad unda ule wakati sumaya yambilo ya kufuru ya haraya ya tulwe shuma ya uluaya unda ule wakati asia mndu msha firauna ya amini mnyezi mngu firauna ya kaumuwa ya fe ya mtortire asia ya resiste ya subiria ya mbe robbi bnili indaka baita mfiljenna ni washi ya nyumba mbe bohoni unda ula wakati bo wadzati unda ula wakati bo makoko unda ula wakati ya bidiri na mforse zenje marifanyao inu test mnyezi mgunguri la uzu inu test mgunguri la uzu ya weneka ngarifanyo hae au ngarifanyo hawa nadamu ekangari rawa mungu au ngari rawa nadamu basi inu test suwari ganye, suwari tiganye. Karna ujwari fanye zanje marije karibu na uganye rizie. Ikanga rulo wawo na rulo waya. Gari chanfula wuna chanfula. Maudu na waliwa majurnalisti wa uwa niso liwa rangu hale. Mnyezi mga niso benu wa walibawe mapesa wa wahezao harumaze rezo wado ridea. Na urivumbua. Mgu mga niso benu wa zedesie. Mgu tina zimshindeo. Aizo hautimiz. Tikanzani mwambie nukana erdarasana ranforce. Tena renjeze. Tsena renjeze, ri renforce, omwezi uja uno, avril, le 1er avril, haukaze haziza ho mwezi uno ngarizi yao maudu, shabu izonde ze mamburu rizi yao, shamuru wa erdara sanzwa participate buwe milangu, hata maudu, manango shonga wa wadadze wa lombu wanku ranzoru wa bahize, sati mbuliani, mdugudu jawi masu, hale wa yanijulize, wafu, tibuwe milangu, kabati za uria, usaidi ya njema kabati, na risaidi ya njema rulu wa hedi, simbuliane milango e mwanamsho wala ya bemi ndu wala ya bezi ungo pia satibua garanzori rimnika 2000 jat garanzori rimnika ya sate ye moto wala ya mindu mwono lewa hani kwa 2000 na bori zilwa lewa na bori rimnika
Bofu rizilwa na vori mnika 2000. Yemoto na mumbatu. Mwono video. Yemoto mbatu. Yazimbe minu le vori mnika 2000 euro. Mziwono rimnika 2000. Na vori zilwa rimnika 2000 euro. Garjo hum sovete. Ye 2000 euro kejatosha. Nende ya hule biye moto la elendi. Na ina mbaba ya umzaza. Garjo wabeshama pesa tene mardi. Wapashie wende wafanye tretma. Tinda wabas. Nano walo nzuwani. No wawade walo sima ya nzuwani. Watu ujua henda esho shauso watu waza sondu walo anjuwa nzuwani. Garjo wa saidia. Nano walo mwali garjo saidia. Aizo watukufu. Ya watu kanzani mwambie nuka yone dekre. Narifanya wakangarifanyo ha Mungu. Kabatu ujua rizerti saidia mru. Mungu ujua wa hejeishi wajua riua. Au ya behema jesho umalahoni. Wende wa rengeze malizo wa hema yatima. Na wawade watu unikiwa. Au mra ya rengeze materialis jondo misiri ni mrazi ya riua. Kabatu mshikila. Mruna ni wenifi. Kabatu mshikila. Shauka rizie. Eza Mungu na mtume, ritisaidia irewe na maskini. Ashe, mbabi hiyo, ya waka bati faida ya ukanamu. Fundi, nga mtimizi tiwasuilo harimaze dekrete njouzie. Ndoni samihi tiwasuilo harimaze dekrete nizie. Njorenga kelike minuti banu, turo akat, nivumbuweze dekrete za mwiso ili njouzie. Nivumbuweze dekrete ili njouzie ya buatukufu. Ikanga nyabo wa Islamu wa imani wa jamalifu. Ikanga nyabo nyonsi pia. Wa imani. Ujojo utie jemu yako kabofu ndinga sivani. Weza urinike. Rjo utowe fatiha. Rizie. Nimnika nize dekrete zone. Au kati mwambia nukana inuti darasa. Ya Sheikh Jibril. Au ya fundi Jibril. Inu diskur. Ya he president. Wa he er darasa. Inu diskur. Ya he president wa he er daras. Inu discours ya he president wa he er daras. Gamtowo ze decrete buwatukufu wa Islamu wa imani wa jamalifu. Gamtowo ze decrete buwatukufu wa Islamu wa jamalifu. Decrete numero 1. Decrete numero 1. Decrete numero 1. Ngari jobuwa restora tsihale yabo moroni ya he erdaras. Ijodo tsanganyo wajufumo nuwawade akili webalua wenda wefungua yabo maharibi. Ngamjwenda mwepue mbehele jeshi wa itambazi ezahe ngari johi buwa ava ya he Ramadhani. Moroni yo dekri numero 1. Décrété numéro 1. Garjobu wa restora. Moroni. Ijoukazi wa restora erdarasa. Mzuwani ngari rango wa wade nwa jufumore wata restora wehila. Shamoroni. Garibu wa restora ya hatu. Gamjobu ya polisi waje wa itambaze jenamna ya Qur'ani ya tambazi wa armomu sabaka. Yo karna ushinda ruwane na serikali. Serikali tina mfuza uwane na serikali. Serikali kari sera. Serikali ngena jeish. Serikali ngena majuish, ngena maprokureri, ngena prison. Kudujwari rengari fungu. Yo serikali. Serikali loda serikali. Serikali lotori ya serikali. Wala karjatori ya serikali. Serikali fanyo njema. Garisaidi ya uwanu watabi hao. Be. Siti uwanu wa siyasi. Mtiri tonge. Mritari mwe siyasi. Imaneka kama tishua, abo gamjouri vura njaru mwe siyasa, ilirida ilieza mnyezi mungu na mtumi. Gamjouri tonga, mrijulisari mwe siyasa, awi. Yoro gamjouri tonga. Eka mrizili ilieza mungu na za mtumeri tisaidema maskini, ya wakatu kama tishua, gamjouri njaru mwe siyasa wakatu. Ilini hundre shua, nijo usaidema maskini. Njo wadaili. Awa kama hanga mifundi, mnizilili. Aizo, na mkera di mtilizilili. Dawa hanga mifundi, mnizilili, yanga mrithara uo kasiwa, nwa ya we kari undu kabati shuwa ya usaidi mamaskini mafukaro. Kamjo uri puseri njaru mwe siyasa. Na we kari njanga rojo mwishinda njaru mwe siyasa. Haizo mtiri puse basi tuwa mwa siyasa. Mtiri puseri njaru mwe siyasa. Basi katina bezo ministri alo prezida. Shekaru onwe dini neza mungu ni maskini. Mribloke ritu wasaidie. Ya bo mripuseri zubari mwe siyasa kwa mtanzani. Rojo wasaidie. Rikene puvari. Rikene ze mfu. Nezi mwani ya shindari wasaidie. Haizo mtiri puseri njaru mwe siyasa. Basi tuwa mwa siyasa. Haizo. Yo de décrète numéro 1 garjo bu restaurant yo moroni na bon alhamdulillah ire hamba suzifaki yabo ninga mtangazo ranzida ba yabo na mtangazo le jeishi
mtangaze jandarmeri, wambie maprefe ne mameri, wajendo watambaza. Ye dunia wajoja wawone, ukamtambazo wajufumo, nuwa wande, watile mbahi. Aho basi. Shangaru johi wa. Garu johi buwaza nsuzi jawu. Isha Allah utahaki. Yizabake waza haki. Sigaru johi lekeza, wajufumo wa rengwano wa jungwaju. Tenega juanzo erdarasa, restora erdarasa. Yo dekrete. Na mwende mwabele jaishi ni mapurakrari wende watambaze, ye dunia wawone, ukamwende mdungu wajufumo, waka ulambahiru, mwende mdungu mwandu watsona zakili, wadungu wende ulambahiru. Et nous avons monnaie. Il y a des décrets. Décret numéro 2. Il y a des décrets numéro 2. Et nous avons des décrets numéro 2. Zématrieliza Erdaras. Décret. Gassina matrieliza l'hôpital. Gassina matrieliza l'hôpital. Zisazunjili wangizo Marseille, Watsinambata. Wandrua ono ze vidéo ze matrielizo. Gassina matrieli. Za erdarasa. Hamaliza hatu. Wanduwa liyo faranza. Yoke jala mala hundu wajizo maliza hatu sisi. Zimatrieli hizo. Gasina kontineri mbili. Gasina ambulance. Ambulance. Gasina magari manane. Wit voiture ya erdarasa. E magari yao ngaranza urisaidie. Zirewe. Na wawade. Imagari yao ya doa saidi ya uhunda mendo wa hila. Imagari yao. Ngaranzori nike. Yesha mashahe zirewe. Shangazija. Ya dofanya hazi taksi ya wasaidi ambaki nduwa hila. Rinike nzuwa ni yesha mashahe maindikape. Yidofanya taksi. Yezirewe wende wanziwa. Haina mwezi wa uhunda mendo ya uwa hila. Ngaranzori ya behe na mwari. Risaidi yesha mashahe zirewe ni maindikape. Haina ondruya wani kwa magari maidi. Magari maidi. Iliwa kudofanya hazi, yezirewewa jokana, haina usemeni mrungu nromba hindu. Yema ili, lezima, ilongari nikawa ya itihadi l-Qurai. Wala wakusome Qur'an. Deshama shawusoma Qur'an. Deshama shawusoma Qur'an. Shaho wakumu, rambo itihadi l-Qurai. Lezima ilola erdarasa. Magaringa umanani, witi. Ngariti yao harumaze kontineri. Nemalalao. Ngasina, izo pia ngasina ze dokima za hazo. Ngasina ze dokimo mahalaraniki wazo. Kaborani kwa rumwe lapitali ya Nimu. Kaborani kwa rumwe lapitali ya Tijinda Hubini. Kaborani kwa Pari. Kaborani kwa Valansi. Izo rinikiwa ofisieni na lapitali za Shifaranta ze Julua. Izo lapitali za Shifaranta. Izo katula Arabi Sauditi. Zoka tula Ira, wala Iraq, wala Qatar. Zoka zulo Faransa, ranikiwa ni Faransa. Zila pitali zulo Faransa warineka. Sisi erdarasa. Rifilme zenongo yuzonga rizijuwao, riwoneze video. Zeta pirulangizo yao. Ngabwe na magodoro, nezitanda. Ngasina na skaneri tsenange johuja. Isangiyo pari, ngarilendawe wa Suli Marseille. Skaneri. Gasina eskaneri lo paringa rilinda wa Suli Marseille. Eskaneri. Gasina na matrieli za sazi lo yao. Ze kontineri zo dekrete numero 2022. Yo dekrete numero 2022. Ngarjouba hiza ze kontineri zo usakomori. Wafuzi tsende. Ngarjouzi bahiza usakomori ze kontineri. Ngarjouzi bahiza usihakomori. Sisi mamaskini. Karitina mvu. Situ anduwa siyasa. Sha. Mtirengeze kontineri za hatu. Mtizieze kontineri za hatu hula duwa. Wondo wasu ya wahangu. Mtizieze kontineri za hatu hula duwa. Mtirengeze kontineri za hatu mzinika jeishi. Au mnika jandarmeri. Yondo wasu yo wahangu. Ngari jube haze kontineri. Ngaribe haweze kontineri. Karchuzi hansi Marseille. Ngari johandi soti yezinu armwa ze kontineri zensi huzi jau. Ze kontineri zifunge. Ye retar deke zilo parika zijaja. Ngari jubuzi beha. Yede mjua obu watu kufu wakheri. Ikanga mzizi yao hola duwani. Ikanga mzirengao mzilate.
ikanga mzirengawo mnike majaisha wa majandaru ikanga mjoka utowa dekrete maprefe na mamera wa zirenge za hejo zirenga na kedhomana yejo zirenga na kedhomana bofu amrepete yejo renga za kontineri za hea za ambulansi za hatu ne magari ya hatu manane ya erdarasa Desho wa roha artikli mahakama. Kamdo juwa mtahe majwiji mtowe artikli. Mwambe jibrilungu yulwa magari manane. Kamdo juwa. Kamdo juwa mtowe arete. Fundi jibriluna tsahwa ya fungwa. Ngu yulwa ambilansi nraru. Kabati mushkila. Kamdo juwa mtowe dekreze. Kontineri zinu uzire mamnada. Kabati mushkila. Ezahe ejo zirenga na kedhomana. Ejo renga ze kontineri za hatu. Na kedhomana yonde konseini mnikao garjobe haza kontineri za hatu izomali za hatu rjojwa rizigarde Marseille shaizo karjazunjila Marseille rizigarde Marseille izo rizunjilia risaidio wa Komor ya umagari ranzo risaidie za maza endikape Komor ya umagari ranzo risaidie ma endikape wakenembeza taksi zido wa saidie mbendo wehila izo ambulance Anzori saidi yeze la pitali. Iyo futeiruna ya usaidi yezi rewe wakane futeiruna wadoka anzi. Ze wabalia. Ye rewe utujwa henda ya kensi hende. Ya hosinga rduzi beha kazina uwa la Marseille. Karna uzi anzi Marseille. Wala kazina uzi la Marseille. Ngarduzi beha komor. Hinde mjua o. Ganyina jeishi, ganyina magamana. Sihu mstehini. Sikarulonja zendrongo zahanyo. Karjaparo mdeyani. Kamjaporo na jabano na dea prezida, au ministra, au depite, au kamjaporo nuna, mekadonja za nongoza hanyu, wala mekadonja mde yae. Shangara mtahawani, mribule tranquiliza nongoza hatu, risaidi yao, banyinga mjoma alema pesa aru hao. Aizo ngardube haza kontineri hizo, ngarduzi mea. Ngamjio harime dekrete numero 3, esheleba atibakisha na yuniminuit, njouzia. Watukufu wa isila, dukana ngardube haza kontineri hizo. Tena ngarduzi mea. Yabo, mruna kezomana, Ya toweze amri ne lejeishi ne maprefe ne mamer, warengeze kontineri za hatu, wazitambaze, wazirengi, wazinike wandu, sha mruna kedhomana ezijo uhuja. Mruna kedhomana ejo zirenga. Ah. Numero kat, numero 3, dekrete numero 3, ya wakata mbangizo nene. Dekrete numero 3. Lewe ibidi ni hadisi ndamino wazeye wa Marseille. Lema notablu no wazeye wa Marseille madhamana wa humsihirimhu wa Juma wa huwa Komori wa nzowa wa Marseille. O wazeye wa hatu wa Marseille wafanyeza hao. O wazadza hatu wafanyeza hao. Wafanye mitango ya hao hata wahulu yetere. Waihulu ha 200,000 au 300,000 euro. Yotere wasa waihulu wa Komori wa Marseille. Wanzuani wangazija wa mwalo maori wakene msihiri jeze kabila zilo Faransa. Komorungwa una msihiri mtitu wa mnashambru, geonesa uhaya, wakomori kwa tundra bahanu wa Tanganyihana. Kwa tundra bahanu wa Tanganyihana, itongezi, wanahatu wa tungodunga maafrikezo ambao, wadungu wa Arabu, hauka kartina bahanu, wanahatu wa unjiliana, kartina msihiri wa shindaru unjilio wa Komori, msihiri mhuu, misiringo Faransa, ngiyo, shahini wanrungwa unaimaenda ilo ya hao. Heno nrungwa wane komportema ya hao. Heno nrungwa wane kultureli ya hao. Wana hatungwa tungoka wano warabu misiri, warengeze komportema za warabu. Wakanda wane maafrike, warenge maafrike wa walona. Wakanda wano warabu, warengu warabu wa walona. Ngebidori kane msiri watu Marseille. Wahua Komori uke mhuu, ujoka na hishma na daraja. Aizo ibidini hadisimino waze wa Marseille lewo, wajou ni samiha mta husamaha, auka lewo ndabona zalo, lewo leve marsi, lewo ndabona zalo, Lazima nende harumwa mna saluni au mna kwa feri. Nendina jilekeze nronronro. Nijilekeze mbabi wanandevu. Nijilekeze mbabi izenyine. Nitie mna kostumu mwema. Nijilekeze ize madamu. Shele mdumshangu ya niangalie. Ya wenyukale udosuko mdumangu ya zalo. Hantini ya mna haiba. Hanlekeze zambabi ye vizaji. Kati hama fundi wa hale. Shange nuveli fundi. Aizo. Mjuni samihi ni waze wa hatu wa Marseille. Ukemana natuwa hina hadisi minanyile wo, rahadisi, raonana, rahadisi ze programu,
leondo suku nazalwa tikanda njilekeze Zimbabwe njilekeze ze madam madam wani woneuka ndumangu leondo suku yazalwa ha njilekeze Zimbabwe hanlekeziza yantine mbatu rumbabi memrumsha ayuzo yabonga mwambiyo wandu mazomana ngamjo hunjuliza lewo masiku honra maudu ikama udu bomtsana ngamjo wahi riu parisane inshallah utale na mnijulis ikama udu dimashi ngamjo wahi roni riparisane bomtsane karswali ya dhuhuri rihadisi Erdarasa ngarjo usaidia umsihiri wa wandise. Erdarasa ngarjo usaidia mapesa umsihiri wa wandise. Ikari shindi ngarjo utimizi karja shinda tabuabu umsihiri usa wandisa. Zenema ngazjo huchi. Yonde dekrete numero 4. Ye ngarjo kusaidiaje wakati dwe ishilia nano wanru wao. Mitu ambia ze mamburu za he Erdarasa. Haina mamburu nguwa joba lo msaada waha wa uje. Iyo basi abu msihiri usa utimu. Yengo ono mwezi wabira rarumia 100,000 euro mwezi mzima na abo karjaka na proje marisai wala pari ha yode erdara sarumia 100,000 euro mwezi uno deja risarandi sarisaru wasuli nrongoza 90,000 euro ribega hula 5,000 hula 3,000 deja wanroba gizaze ntuzini wawade deja saru wasuli 90,000 euro watinaya wabjoka nzaruto welo ndi deja ngarjoka wasuli 100,000 euro fatuzi ikati tangaza tambia ze mambru pia uka haina mambru na wabalele funvuaje riwa homsihiri wa hatusi wa komori wa Marseille yongo ajo kujaze mambru tseno wa zadzengwa dufunga shanamboda tseno wa nashwa hatunga dufunga shanamboda tseno wa lomi jinifa lansini mungu ajuba la wasihe Marseille tsena mungu ajujuheri darasa tsena kena uretare yo tso wa hoi hijuhe direct aizo yonde dekrete numero kati sarrenge dekre ukana ngarjo hadisi da sino wazaye wakobidir hadisi leongo ajo unisamihi ngwajo hunjuliza ikaya maudu ngwajo hunra wakati mwananyasi turamu au jojo walio Marseille tsundo walio lio za mjejimba na wasashadi walio Marseille ngwajo uweza watsanganyi wala waze wahatu ikawa hunduna fasuka maudu na wanjulize ntsujoja wakazarandevu maudu na balanja zijua na wawakontakte ranzi rijue kangarjo shinda riwonane rihadisi rijue enamna umsihiri wujoka hanza ufanyiwa basi sisi sikartuanza rijere msihiri karna ujere situ mnikani zenrongo mfai na mtuotza hale shirika mjokanza liwage situ tangage mapesa ya unga alo Faransa ya ukatula rabuni ngarjwe shariasha Faransa haina msihiri ganzwe mapesa ya lai Faransa zongari zijuwao sufanya majilisi sihanze oke mapesa anu alamu majilisi ya madhama na waho msihiri ungo yabo situ wanike mapesa waendeseze habari wafanyo msihiri ya uma pesa alo Faransa situ tanganya Faransa ya ukatula rabuni ya mambru situ anziha inuri wonana jeze majilisi riko ufanya rihundru vemili rihundru karantimili baidi na mlardu ufanya mambru unija mbanru fulani unija na mbanru fulani riunjileri jokana ya msihiri na wandise waho hata mpaka dabu watuku fungarjo honana Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina athaban nar Rabbana hablana min aswajina wa dhuriyatina kurrata ayun wajaalna lilmutakina imama ze mambru za erdarasa zilionne za tuwahi za fumbulu za participe zenti huzinu nja wakina zifumbuwa watijoha usiu wajouni samihi nane mambru ila waka wa participe ze 5,000 euro nja wakina fumbuwa ye madzina he mambru haukale wati usikuwa fumbwa mambru leuti usikuwa darasa shale wadzina la prezida Erdarasa haka utole ya diskuru ngari shukuri yao ye plus ya he 8,000 person wakam direct Facebook ni wanrumlio YouTube gani mwononi gani plus ya 3,000 person ya bo sontipia gamono kana ridepense 11,000 person ikawo mkawridunga gamono msa mwafiche ni mlio YouTube mwafiche plus ya 3,216 3,216 mjihundra wa YouTube and direct nini mwaka ya Facebook mwaka ya nrongoza 8,000 plus ya woizo zidepanse 11,000 plus ngare mshukuri ya woni nejiti haline imani nebaraka Rabbana hablana min azwajina wa dhuriyatina kurrata ayun wajalna lilmuttaqina imama Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim watuba alayna ya maulana innaka anta tawabu rahim Allahumma ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya sahiba kulla farid wa ya مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمانا من كل مخيف يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ألف بين قلوبنا ربنا لا تشمت بنا الأعداء ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا ربنا واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بي
بغير حساب ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وتكفوا نرجوك حرم ودوا يمسيه يا نصف شعبان مسيه يا بركة يا كبول الدوا نرسمه لهم ذنب وكبال واو ونكوم رزق منجي مرات جودي وزا مسيه يا نصف شعبان نجي جوكا يندي سمد يجاو حرم زنتي زنجي عربي سعودية فرنسا نصفهم بكموري وكاكمورو تلوكا نريتاري شو حرم دنيا كاملي زنتي زاو ونزي فرنسا نزا شرب يمسيه يا نصف شعبان نجي جوكا يندي لفنسيت لمارسي يندي سمد يجاو نرجوكا وزيما حرم ودوا rilalikeze fami au kahina mrungu jo tukufu he nisfu shaban haina mrungu jo ikabuli he nisfu shaban haina mrungu jo kusuku mariziki menji na umri na bahati na khairi na kabuli haina mrungu jo nisfu shaban rijeri kayo sikuo harimu aventuri rijeri kenzi ruombe dua Mwenyezi Mungu arnikeza khair arnikeza baraka na meshamana unono ngarjoho nano harimu darasa maudu ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.